ya baba, ojibuye kwa moto, wewe ni Mungu baba. Yote Bwana nilivyoomba. Ninakushukuru Bwana mabwana kwa nafasi hii umetupatia ya kukusanyika mara tena siku ya leo ili Bwana tukakupe ibada. Mungu wetu unayestahili kuabudiwa, unayestahili kusifiwa, Mungu wa matendo makubwa. Asante kwa sababu ya nafasi ya mchana wa leo ambayo Bwana baba yetu umetuandalia. Ninakabidhi Bwana kila mmoja mtoto wako aliyefika katika nyumba hii mikononi mwako. Naomba Bwana ukatawale ulimwengu wa maisha yake ya kiroho, utawale maisha yake katika jina la Yesu. Ninamuombea katika jina la Yesu. Baba ukazingire maisha yake, uachilie Roho Mtakatifu Bwana kutawala maisha yake. Ninaomba Baba wa mbingu na nchi, Baba asitoke nyumba hii bila kuhudumiwa na wewe. Asitoke nyumba hii bila mkono wako kumgusa. Asitoke nyumba hii bila uwepo wako Bwana kushuka katika maisha yake. Bariki huyo mama, bariki huyo kijana. Baba kila mmoja ahudumiwe katika jina la Yesu Kristo. Damu ya Yesu ninainena nyumba hii. Bwana ninanena damu ya Yesu katika nyumba hii. Moto wa Roho Mtakatifu katika nyumba hii. Wacha mapenzi yako yatendeke Bwana katika jina la Yesu. Ni asante kwa maana Bwana umetenda. Neno lako lile tutajifunza, wewe ndiye umekusudia tukasome somo hili. Naomba Bwana liwe la baraka kwetu, nituinue, nitujenge kwa utukufu wako. Nani katika jina la Yesu Kristo Bwana nimeomba na hata kuamini. Amen. Pigia Yesu makofi. Alafu tukae chini. Kichwa cha ujumbe: uhusiano wetu na Mungu, ama juu ya uhusiano wetu na Kristo. Juu ya uhusiano wetu na Kristo, ama juu ya uhusiano wetu na Mungu, yote ni sawa. Wa Mkristo na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Uhusiano wa Mkristo na Mungu. Ulirudisha. Ama Ukristo, uhusiano wetu pamoja na Mungu, uhusiano wetu na Mungu. Tutafungua kitabu cha Injili ya Yohana mlango wake wa tano. Angalia mstari wa 19. Tuanzie 18 ndio nikupatie vizuri ama uelewe. Basi kwa sababu hiyo Wayahudi walizidi kutaka kumuua, kwa kuwa hakuivunja Sabato. Basi kwa sababu hiyo Wayahudi walizidi kutaka kumuua, kwa kuwa hakuivunja Sabato tu, bali pamoja na hiyo alimuita Mungu baba yake, kijifanya sawa na Mungu. Sikiza vile inasema vizuri, nirudie. Basi kwa sababu hiyo Wayahudi walizidi kutaka kumuua, kwa kuwa hapa
kuivunja sabato tu, bali pamoja na hayo alimuita Mungu baba yake, akijifanya sawa na Mungu. Eti alimuita Mungu baba. Wanamaliza wakisema akajifanya kuwa Mungu. Bwana asifiwe. Ama alijifanya kuwa sawa na Mungu. Lakini hawakufahamu hawa Wayahudi ushirika uliokuwa kati ya Kristo na Mungu. Ndio jambo hawakufahamu. Hawakufahamu uhusiano uliokuwa kati ya Yesu na Mungu baba yake. Hawakufahamu hilo. Tena sina neno mwenyewe ila lile ambalo amuona baba analitenda. Bwana makofi mazuri. Hilo ndilo lililokuwa jibu la Yesu kwa wale Wayahudi. Mwana hawezi kutenda neno mwenyewe, ama mwana hawezi kutenda jambo tu mwenyewe, ila lile alitendalo ni lile ambalo amuona baba yake akilitenda, ndilo alitenda. Bwana makofi. Tuko pamoja. Kanisa Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Yesu alijibu wale Wayahudi akawaambia ya kwamba mwana hawezi kutenda jambo lolote. Njia nyingine vile anataka, lakini alitendalo ni lile amejifunza kwa baba yake. Nini kinachoweza kuleta, nini ambacho chaweza kuleta? Ndiko ni ule uhusiano wakati ya baba na mwana, ni ule ushirika, tumie neno hilo, kati ya mwana ama kati ya mtoto na baba. Ushirika wa kila mtoto na baba yake ndio unaoweza kuleta mtoto kumfanana baba yake. Sivyo Yesu? Anaona kama wewe, na imagine akapitia changamoto kama wewe. Bwana Yesu asifiwe. Kilichompatia Yesu Kristo ushindi ni ule uhusiano, ule ushirika wake na baba yake wa mbinguni aliyempeleka. Amen. Sasa tumia neno lingine, aliyemzaa duniani. Ninasema eti Mungu ni baba, si tu kujifanya vile unavyosema. Hapana, mwana hawezi kutenda neno mwenyewe. Yesu anasema ila lile amuona baba.
baba yake akilitenda, hilo ndilo atakalolitenda. Kama kuna jambo litakalo leta tumfanane Mungu, jambo litakalofanya kanisa la Kristo limfanane ya Kristo, Mkristo kuwa na tabia ya Mungu, ni ushirika ulio kati ya mwana na baba yake. Ni ushirika, ni uhusiano ulio wa ndani kati ya roho ya mwana na roho ya baba. Sote watoto waliokaa mbali na baba zao, si rahisi uwakute wanamfanana baba yao, na hasa kwa mwenendo na tabia. Na pia Yesu, makofi makubwa. Amen. Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Uhusiano. Salia jina ni mwambie, tunajifundisha juu ya uhusiano kati yetu na baba yetu wa mbinguni. Na leo utaniambia kitu. Haleluya. Bwana asifiwe. Sikiza vile Yesu anasema. Salia 19. Mwana hawezi kutenda neno mwenyewe, ila lile ambalo amuona baba yake analipenda. Kwa maana yote ayatendayo yeye ndio atakayoyatenda mwana vile vile. Kwa maana yale ayatendayo ndio atakayoyatenda mwana vile. Kwa maana yale ayatendayo baba, ayatendayo mzazi, mbele ya mtoto, mbele ya watoto, ama mbele ya mtoto, basi hivyo ndivyo mtoto atakavyotenda. Niambia mayo. Lakini akawaambia, mkiniona mumemwona baba, na mimi na baba tu mmoja. Chapia Yesu makofi mazuri. Maneno yaliyo waudhi wa Yahudi. Akawaambia, mkiona mmeona baba, na mimi na baba tu mmoja, na muhitaji kuulizana tutamwona nini? Hapana, mkiona mmemwona baba. Ulimwengu tunaoishi leo unastahili kumwona baba wa mbinguni katika kanisa. Maana sio. Maana kama kuna mahali Mungu hujidhihirisha ni church. Ama nitumie neno mzuri ndio likamate vizuri. Kama kuna mahali Mungu hujidhihirisha ili aonekane katika ulimwengu, ni katika maisha ya Wakristo. Nalibata sasa. Ulimwengu ukamwone Mungu katika maisha ya Mkristo. Nakuletea somo ambalo ni ngumu sana. Amen. Uhusiano wa Yesu Kristo na baba ulimpatia tabia ya Mungu, licha ya kuwa alikuwa katika mwili kama sisi. Amen. Apewe Bwana makofi mazuri. Uhusiano wa Roho
uhusiano wa roho yako na roho wa Mungu utakuambukiza tabia ya Mungu katika maisha. Utakuambukiza tabia ya Mungu katika maisha yako. Na tabia ya Mungu itakubadilisha. Maana Mungu ni Mungu mwenye nguvu. Mungu ni Mungu mwenye uwezo. Na kwa sababu Mungu ni Mungu mwenye nguvu na ni Mungu mwenye uwezo, atakuchange wakati ambapo una ushirika, una uhusiano wa roho yako na roho wake. Atakubadilisha. Hello? Mungu atakubadilisha. Na wakati huo kuna vitu huwa vinaondolewa katika maisha yako. Vinaondolewa. Kuna vitu vinaondolewa na kuna vitu vinaingizwa. Kuna tabia inaondolewa na kuna tabia unaambukizwa. Kuna tabia unaambukizwa na kuna tabia unaondolewa kwa sababu ya ushirika wetu na Mungu mwenye nguvu. Na Bwana makofi mazuri. Ndio sababu tabia yako ya uburi itaondoka. Nasema itaondoka. Ukipokea tabia ya Mungu, tabia ya uburi inaondoka. Tabia ya wekesha inaondoka. Tabia ya wanjaa inaondoka. Unapokea tabia ya Kristo ndani mwako wakati una ushirika wa karibu na wa ndani na Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Uhusiano wako, uhusiano wa roho yako na roho wa Mungu utasibabisha muone Mungu. Utasibabisha Mungu atifunue maisha yako. My God, jina la Bwana libarikiwe. Wakati moyo wako unakimbia Mungu, wakati moyo wako unamtaka Mungu, wakati maishani una njaa ya Mungu ya ushirika naye, nina kuambia utamwona Mungu. Utamwona Mungu. Dhihirisha mashaka. Na wacha tu kujidhihirisha, utamfanana. Na tumumbe mtu kwa mfano wetu. Nasema utamfanana. Dunia itachanganyikiwa. Dunia itakosa kukuelewa. Dunia itakosa kukuelewa. Yesu wakufuza. Ushirika wako na Mungu, ukaribu wako na Mungu utakuambukiza tabia ya Mungu. Naweza kuuliza, Mungu ni Mungu aina gani? Biblia inataja tabia za Mungu. Biblia inataja tabia za Mungu. Tabia namba moja ya Mungu. Nyinyi mliokuwa mnigloo asubuhi msiseme. Tabia. Mungu ni Mungu mtakatifu. Wewe sio ukapiga. Biblia inasema kwamba mimi ni Mungu asiye mwingi wa hasira. Hiyo ni tabia ya kama si ya. Jina la Bwana libarikiwe. Niulize swali. Mungu ni Mungu wa imani. Mungu ni Mungu wa upendo. Nikapenda ulimwengu nikamtoa mwana wangu wa pekee. Ili hawa wanadamu amwaminie asipotee apate uzima wa milele. Mungu ni Mungu wa upendo. Hivyo ni gani? Niulize swali, Mungu ni mvumilivu? Yes. Mungu ni mvumilivu? Yes. Ni tabia yake. Uvumilivu ni tabia ya nani? Ya Mungu. Ya Mungu. Ya Bwana makofi. Nisiyeshindwa na jambo
lolote. Ni tabia ya. Sababu tabia moja ya Mungu ni kutokushinda. Mungu hashindwi na chochote. Sababu ile tabia hizi na zingine nyingi ambazo siwezi maliza kuzitaja. Ili uwe nazo. Uwe mpisho wa imani. Uwe mpisho wa upendo. Uwe mpisho naye. Amini Mungu kuwa ni Mungu asiyeshindwa na jambo lolote. Ufikie viwango vya Shadraka, Meshaki na Abednego. Kuwa na tabia hii ya Mungu katika maisha yako. Unahitaji kuwa na uhusiano wa roho yako na roho wa Mungu pamoja na wakati utaimarisha uhusiano wako na Mungu kila siku, kila wakati na kila dakika, itakupatia tabia za Mungu maishani mwako, na hivi karibuni utakuwa unaongea kama Mungu, na hivi karibuni utakuwa unatenda kama Mungu, na hivi karibuni utakuwa unatembea kama mwana wa Mungu. Amen. Na hivi karibuni utapewa majina tofauti na majina uliyopewa. Na hivi karibuni utaitwa tofauti na vile unaitwa. Nasema kuna majina ya kimungu unaweza itwa na unaweza itanishwa nayo. Petero kwa kutembea kwake na Yesu kulisababisha Petero kuitwa ulize kila tu mara nyingi unaitwa kana. Watu wanakujua wewe kama nani? Sema tu ukweli. Ngoja tena msalimie. Nomuulize tu kwa ungwana, wanakujua wewe kama nani? Hao watu wengine. Watu wanakujua wewe kama nani? Ninasema wakati kanisa litatengeneza ushirika ama kuwa na ushirika ama uhusiano wetu na Kristo, basi uhusiano huo utasababisha tabia ya Kristo katika maisha yetu. Amen. Na watu wale wengine, na niwaulize swali, watu wa familia ile umetoka wanajua wewe umeokoka? Wale kujua wewe kama nani? Hata wacha hiyo. Na kuna ile ambayo unasikia mzazi anaeleza watu, mtoto wangu tangu aokoke alichange. Hiyo kitu alichange. Anamaanisha hivi, hauko vile ulikuwa. Hauko vile ulikuwa. Zamwe jana mwambie kuna tabia zingine, kuna tabia zingine. Ukweli wa mambo ni kwamba kuna tabia iliondoka, kuna tabia iliingia. Kuna tabia ilimolewa, kuna tabia na utabadilika. Na utakuwa Mkristo mwenye nguvu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Yesu anasema maneno haya, ninafurahia. Mwana hawezi kutenda neno mwenyewe ila lile ambalo amuona baba analitenda, kwa maana yote ayatendayo yeye ndio ayatendayo mwana vile. 20, kwa kuwa baba ampenda mwana naye humuonyesha yote
mwenyewe, hata na kasi kubwa zaidi kuliko hizo atamuonyesha ili ni mupate kusadiki. Kuliko hizo atamuonyesha ili nini mupate kustaajabu. Nataka uangalie mstari huo wa 20 vile inalosema, kwa kuwa Baba ampenda Mwana. Na usikize vizuri, naye Baba huonyesha Mwana yote ayatendaye. Baba huonyesha Mwana yote ayatendaye. Baba huonyesha Mwana yote ayatendaye. Yesu alikuwa anamaanisha ya kwamba ni yale ambayo Baba alikuwa amekusudia, ni yale ambayo Baba amemfundisha, ni yale ambayo Baba amemuonyesha ayatende, ayanene, atembee kwayo. Paulo akamwambia Timotheo, yale uliyojifunza kwetu uyanene wakati ufao na wakati usiofaa. Sumulisha, elesha wote. Bwana Yesu asifiwe. Hili kumaanisha Yesu alikuwa amelelewa Baba yake. Hata alipokutana na changamoto za Wayahudi hakushtuka. Aliwaambia mwana hautendi yale ambayo Baba hatendi. Mwana hatenda yale Baba huyatenda. Mwana hutenda yale Baba anatenda. Mwana huyatenda yale ambayo amejifunza kwa Baba yake. Mnanisikiza? Jina la Bwana libarikiwe. Tumezaliwa mara ya pili katika ufalme wa Mungu Baba. Kwa hiyo lazima tuwe na ushirika na Baba yetu wa mbinguni. Na kwa njia hiyo ya ushirika na Baba wetu wa mbinguni, tabia ya Baba wetu wa mbinguni itaingia katika maisha yetu. Na wakati tabia ya Baba wetu wa mbinguni inaingia maisha yetu, tabia ile nyingine ya dunia, tabia ya Misri lazima iondoke wakati tabia ya Mungu inaingia maisha yetu. Lazima iondoke. Lazima kuwe na mabadilishano. Tabia Yesu makofi. Nataka kusema hivi, hauwezi ukampea Mungu moyo wako, maisha yako na maisha yako ikabakia kawaida vile yalivyokuwa. Wewe ukapatia Mungu moyo wako, wewe ukapatia Mungu maisha yako, maisha yako yakabakia kama hapo zamani. Hapo zamani kila mtu ana zamani yake. Bwana asifiwe. Salimia mtu, mwambie kila mtu ana zamani yake. Zamani yako ya matendo unaijua. Zamani yako ya kuongea unajua. Unajua vile ulitukana nangu. Unajua vile ulikuwa natenda. Bwana asifiwe. Haungekaa katikati ya watu bila kuwaacha watu wametaharuki. Kila mtu ana zamani yake. Mwambie jirani zuko na yako zamani yako. Elia anataka amemimina roho yake. Jambo hili huonyesha undani, huonyesha moyo wa mtu, uhusiano wa mtu. Yesu Kristo kila usiku, kila wakati, maandiko yanasema alipokuwa anamalizana na watu kwa hudumia, anapanda milimani kwa maombi. Jambo hilo lilionyesha uhusiano wake wenye afya na Baba yake wa mbinguni. Na Baba yake wa mbinguni. Jambo ambalo linaweza kusababisha maisha yako kama Mkristo kuwa maisha yenye nguvu. Jambo
itasimamisha maisha yako kama Mkristo kuwa maisha yenye kufaulu. Jambo ambalo litasimamisha maisha yako kama Mkristo kuwa maisha yenye ushindi. Itasibabisha Mungu kuonekana katika maisha yako na ajidhihirishe na umuone, si jambo lingine, ni uhusiano. Ni nini? Ni uhusiano kati ya roho yako na roho wa Mungu, Roho Mtakatifu. Wakati utakuwa na uhusiano wa ndani, uhusiano wa ndani, roho yako na roho ya Mungu, utasababisha Mungu kufunuliwa, kujidhihirisha maisha, na maisha yako haitabaki ya kawaida. Jambo hili lilisababisha maisha ya Yubu kutokubaki maisha ya kawaida. Jambo hili la uhusiano lilisababisha maisha ya Daniel kutokubaki maisha ya kawaida. Na kama maisha ya Daniel hayakubakia maisha ya kawaida, hata yako haitabaki maisha ya kawaida. Kama uhusiano wa Shadraka, Meshaki na Abednego na Mungu wao ulisimamisha maisha yao kutokubaki kawaida, hata wewe maisha yako haitabakia kawaida kungoma hii. Jehova Mungu atajifunua maishani mwako na utamuona maishani mwako. Kama Yesu alitembea juu ya bahari, hata wewe utatembea. Kama Yesu alipita katikati yao walipotaka kumuua kabla ya kifo chake, hata wewe katikati ya maadui zako utapita. Nasema utapita, hata wewe utapita. Uhusiano wako na Baba wa mbinguni, wakati una uhusiano na Mungu, roho yako na Mungu wako, roho yako na roho wa Bwana katika maisha, ninataka nikwambie, hautabakia ndugu wa kawaida, hautabakia mama wa kawaida, hautabakia kijana wa kawaida. Watu watashindwa kukuelewa, na wacha iwe hivyo. Watu watashindwa kukuelewa, wacha hivyo. Maana Yesu alisema Baba wafunulia wana siri za ufalme wake. Baba wafunulia wana siri zake. Na wezi fatia bila kuingiza minanyo sahili. Anafatia bila kufatiliwa, anaingiza minanyo sahili kuingizo kuwa na wewe. Na pia Yesu makofi mazuri. Wakati utaimarisha uhusiano wako na Mungu, utasibabisha Mungu aonekane katika nyumba yako. Utasibabisha Mungu aonekane kwa biashara yako. Utasibabisha Mungu ajidhihirishe katika ndoa yako. Wapendwa, kama kuna kitu kinasibabisha tushindwe, ni kukosa kuwa na ushirika na Mungu. Nataka unishike vizuri. Taonda, na kuna vitu ataingiza katika maisha. Hujazoea hiyo, lakini ipokee. Mwambie jirani, pokea tu. Jambo litakalosimamisha umuone Mungu bongoma hii ni ule uhusiano wako na Mungu. Dada na ndugu yangu unayenisikiza, usiharibu uhusiano wako na Mungu. Haya madhabahu unayoona inatembea kwa hii, hautaiweza. Haya madhabahu unaona inainuliwa mji huu, hautayaweza. Kitakachosababisha madhabahu haya kuwa chini ya nyayo za miguu zako ni wakati umeimarisha, wakati umeinua ushirika wako na Kristo. Maana wakati ushirika wako na Kristo uko imara, utasababisha Kristo kukupatia ushindi.
nasema Kristo atakupatia uzima. Wachana na ile ukristo wa mdomo. Unajua kuna watu wanasemanga wameokoka sana, lakini si walokole. Ni ngozi ya kondoo mbaya. Ndani ni umbwa mwitu wa kale. Siongei hizo. Naongea habari ya ushirika wa dhati, roho yako na roho ya Kristo. Nalipata shirika na yeye. Shirika na nani? Wa roho yako na roho yake. Unene urafiki. Imarisha ushirika wako na Yesu. Yesu siku zote alizoishi dunia hii. Siku zote alizoishi dunia hii. Alijifunza siku zote kuyatenda mapenzi ya Baba yake, sio mapenzi ya wanadamu. Mapenzi ya Baba yake. Anafika kiwango anasema ukiniona umemwona Baba. Umoja. Wapenda suinwe roho yako. Imarisha ushirika wa roho yako na Kristo. Uone kile kitadhihirishwa maishani mwako. Naye Mungu atakapoona moyo wako umekuwa makao yake na hekalu lake. Ninataka nikuambie utabeba utukufu. Nataka nikuambie mamlaka ya Mungu itafanya kazi na wewe. Tukomani. Eh? Bwana asifiwe. Usema na mambo inaumbika. Kile kinatufanya tunakuwa wadhaifu kama Wakristo ni ule ushirika wetu na Mungu utokuwa imara. Ah. Bwana Yesu asifiwe. Ndio sababu unanyongwa. Ndio sababu unatatizwa. Ndio sababu unaweza rogwa na wewe ni Kristo na uchawi unakushika. Kwa sababu wewe hauna ushirika mzuri na Mungu. Haustahili mtu, haistahili mtu ambaye ana uhusiano mzuri na Kristo. Anatolewa pepo leo tena kesho, anatolewa pepo tena kesho kutwa anatolewa pepo. Haiwezekani. Huyo ni mtu ambaye roho yake na Kristo haina ushirika. Unaandika hii. Nisikize nikwambie, Bwana Yesu asifiwe. Kama kuna jambo litasababisha upite katikati ya wachawi na waganga na usafai ununue shamba na ujenge na wafukuze na wewe unajenga na unastawi, ni ushirika wako mzuri na Kristo. By the way, hata kama wanakaanza karibu na kibanda chao, wanaanza kujipanga. Maana wewe tu unaweza kusababisha madawa zao ziishe nguvu. Amen. Wewe unaweza kusababisha ahame kwa hiyo ploti. By the way, ukionanga kila mtu akikuona, okay. Unaambapo mbaya na mtu akikuangalia na kilipo. Sumu katika maisha yake. Maana ndani ya watu kama hawa kuna madhabahu ya kishetani. Na wanatembea na roho za kipepo katika maisha yao. Na kwa sababu ni roho za kipepo, zinajua roho wa Mungu mahali yupo na mahali Yesu yuko. Zinajua. Kuna wana. Mwingine anakukanyagia kidole hivi, anakukonfuse na unachanganyikiwa. Mwingine ni ulimi tu anainua hivi, adada utamfuata. Mwingine anakusalimia tu hivi, wisha unaingiwa na pepo. Kitakachosababisha na usiruhusu watoto wako waingiwe na miroho za minyanya yao. Mimi nilipokumbua nimetoka kwa madhabahu mbaya, nilianza kumlilia Mungu, nikamwambia Mungu isiniangamize na isinipitishe barabara hiyo.
kwa dhabihu nilitoa mpaka na mwili wangu kuomba na kufunga, na Mungu alionekana. Jambo hilo lilifanya nikafahamu kitu ambacho sikuwaijua. Tumatenda nilitoa hizo spiriti ndani mwangu, ndizo zingeliniangamiza, singelifaulu. Ile wakati unapeana moyo wako kuwa na ushirika mzuri na Mungu, itasababisha ukombozi wako. Inua mikono. Wacha Mungu aonekane katika maisha yako. Ningeliomba wale wako nje waingie ndani. Sio unatolewa ndani ya ibada na huyo mjamaa ambaye uwezi ukamwona. Hata watoto wetu waingie ndani, wale wako shule zinakaribia kufunguliwa. Wakabili mbele za Bwana. Acha kinaweza haribu ushirika wako na Mungu, niondoe katika jina la Yesu. Imarisha ushirika wako na Mungu. Baba yangu,
Aipu, chukua aipu yako na wende. Chukua aipu.
wakienda hata wakijaribu kutuma majini hawatakufaulu, hawatakufaulu, maana damu ya Yesu imekulinda, nyumba yako imelindwa, nyumba yako imezingirwa. Barikiwa, barikiwa, barikiwa na Mungu, barikiwa na Mungu, barikiwa na Mungu, inuliwa, barikiwa siku zote za maisha katika jina la Yesu, amen. Kwa mkono wako wenye nguvu gusa, toa hiyo matapafu ya magonjwa ambayo inatembea ni mayo, ng'oa ng'oa hiyo matapafu kwa jina la Yesu. Mara ya kwanza toka, toa hiyo matapafu, toa kwa nyama zake, toa kwa kila Mungu, toa kwa roho yake hiyo matapafu. Unawekwa huru leo, ni huru mepetoze hapa katika jina la Yesu. Pogolewa na nyumba yako, Yesu mkono wake ni mkubwa, anakugusa na madhabahu haitakuweza. Mungu wa Elia, Baba, ojibuye kwa moto, wewe ni Mungu Baba. Wanaopigana nami, huruma wako Baba, wewe kwetu ndi wako wajabu. Ewe Baba, shinda vita. Wewe ni Baba Mungu wa majeshi, usiyeshindwa milele. Mungu wa majeshi, usiyeshindwa milele. Mambo makubwa sio ya
jua ora baba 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 utukuzwe Bwana uinuliwe Oh my God, we love you. Jina lako ni kuu. Katikati ya miungu hakuna mwingine Bwana. Wasaili Mungu kuabudiwa. Kama sio wewe Baba, kuabudiwe milele Bwana.